have here with one of the finest artists. He has managed to do several paintings. For the first time. Depend na mood lakini ilichukua kama 2 to 3 weeks. Kitambo sana hata kama sijajua Obama atakuja Kenya. 2013 jiangalia pale ndo nilimaliza. I love you. This is amazing. Haya must tuende hapa kwa hii nyingine. Hii ni ile sasa alipokuja Kenya, alipenda sana huyu nyanyake. Alikuwa anaenda naye shambani, anaenda naye sokoni. Sasa hii ndo mmoja wapo akibeba sukuma wakienda sokoni na yeye. Kuziuza, alikuwa anauza tomato, kabeji. Sasa hii ni pato alikuwa amebeba hizo vitu. Na hii picha nafikiri Obama kiona anajua. Anajikumbuka. Kila alipotoka. Huyu ni babake. Huyu ni babake. Huyu ni babake Obama. Hii nilichora kama hii unajua ni kama babake Obama na hii ndio kitu sana naweza kumkumbuka nayo babake. Toka wacho kumuona ni sign late. Na sasa hii ya muda ilichukua muda gani? Hii ilichukua kama wiki mbili, wiki moja ni wiki mbili lakini haikuisha kamili. Kama wiki moja na siku kadhaa. Na sasa kila siku ulikuwa unaiamkia ama ni ile ukijisikia unaita kuchora? Hapana, unaweza amka ukachora, maanake lazima ujitafutie. Na hii kitu jua nilikuwa nachora in future, nilikuwa najua siku moja Obama atakuja. Hata kama akistaafu ama akiwa rais, lakini najua kama alikuja akamwona nyanya, najua kuna siku atakuja. Sasa nilikuwa nafanya hizi vitu siku akija aone vile Wakenya wanampenda. Mimi na nchi yetu. Unajua mimi ni mzalendo, napenda nchi yetu na siwezi kumtoa Obama peke yake bila muhimu. Ni kiongozi wetu na nimemkumbusha alipokuwa. Hii picha inaitwa My Father's Eyes. Babake alijua alipokuwa akimwangalia, Uhuru angelijua ni nini baba anamwangalia. Lakini sasa hii ni sisi wa Kenya tunaona nini baba alikuwa anaangalia. Alimuona, lakini sasa hii sisi ndio tunaona kila alikuwa akiona. Sasa Uhuru akiangalia picha nafikiri ako na ipisi. Hii picha mara kile kutoka kwa website yake. Akiangalia picha sana jua kwa nini ile macho inazungumza kushinda hii picha. Hiyo macho ya babake. Sasa ndio nilipendeza hiyo chora hiyo. Alafu sasa mbona ukamweka Kenyatta, Rais Kenyatta? Nimemweka kwa hii age. Hapa ndio alituaga hii age. Alikuwa na hii age. Sasa hii akiona najua hapa ndio baba. Na ndio mwanzilishi wa taifa hili. Kwa hivyo leo hii tunadundia kile baba alitufanyia. Sasa hii naona iko na mambo hii. Unajua Obama ni damu ya Afrika. Inaita Obama Africa. Obama Africa. Hii kwa sababu gani namuita Obama Africa? Okay, ni Mwamerika na babake ni Mkenya. Unajua alipendwa, hakuna rais hata Mwamerika ashaipendwa kama huyo. Sasa nikasema huyu jamaa yangu kwa Mwafrika tungemvishaje akiwa rais? Ama tungependaje? Unajua tuna utamaduni wetu. Sasa nikasema sitaki kumvisha kisasa. Yeye kwa ile kitambo vile tungependa kumvisha. Maana yake sasa nikamchanganya kama vile South Africa angependa, wa Kenya tungependa, Masai, yani kila kabila nimeweka yani. Nimeonyesha ile kidogo kidogo. Sasa bendera ya Kenya na Amerika. Sasa hii inaonyesha halfway, lazima tuwaheshimu ni rais wao. Na pia sisi kwa upendo wetu tumeonyesha utamaduni. Hii ni yeye na nyanyake. Ndio mzazi alibaki naye, hakuna mzazi mwingine. Isipokuwa ni peke yake kwa wazazi waliobaki naye. Sasa hii ni kazi kwanza. Hiyo uso ilikuwa na kazi sana. Ilikuwa na kazi sana. Uso wenyewe ulifanya na mchanganyiko. Uso ilikuwa inabidi mchore part kidogo kwa siku na acha. Unapumzika. Kwa sababu hizo details. Unajua mzee kuchora si rahisi. Lakini face ya kijana unajua iko smooth. Lakini mzee hii ni nilimta the only parent of Obama. Obama, yes. Hii ni nilimta the only parent of Obama. Manake ndio mzazi amebaki naye. Hakuna mzazi mwingine. Sasa hii ndio ofisi yetu ya Kenya. Hii ni nilichora hii nikisema hii ndio Kenya sasa. Hii ndio viongozi wetu na washimu na wapenda. Nisha meet mara moja huko. Kabla hajakuwa lakini ilimchorea picha ya kuprofesa kwake.
sikuwa najua lakini alipokuja kuwa ndio nikarealize. Alikuja kanisani kwetu, pastor akaniambia nataka mchoree mheshimiwa kitu chochote lakini chora kitu nice. Kaambia maybe naweza chora kitu prophecy, maybe nichore tu kitu dream painting. Kachora tu simba akiwa amelala kwenye sunset. Nikamwandika chini be bold as a lion. Manake unajua amepita crisis sana jamaa. Yeah. Sana. Sasa hii lakini hata kumwangalia amenona. Na hivi unachora kutoka kwa picha. Hii picha nilitumia kwa birthday yeye alimwish birthday huyu. Nikachukua ile picha alimwish birthday. Nikachora hii lakini hii niliangalia picha smart nzuri nikaunganisha nayo pamoja. Lakini hakuna picha amwapiga hivi. Naona umeunganisha vizuri sana. Ndio hizi sema mtu ana kwa picha moja hii. Haiko picha moja. Hii picha ni huyu alimwish birthday last year. Yes, ni this year last year. Manake hii sija maliza 2014. Yes. Yeah. Na picha kama hii. Although kuna picha nilipiga hivi lakini lazima ni change. Change. Sasa hii nimeka Sunset Africa. Ni wazazi wa Afrika, yani ni watoto wa kipekee wa Kiafrika hawa. Wajua kija hapa ni kama royal family. Yeah. Huyu jamaa ameongeza nchi nyingine pafu sana. Na maana kuna leo Jesus kila picha. Kabla sijachora unaiombea na naomba ideas. Maana unajua kuna vitu vingine mimi ufanya. Mpaka mimi mwenyewe najiuliza, "Eh, mbona nafanya? Si mimi kweli? Mpaka nakuta usichukue utukufu. Wacha ni mwachie utukufu. Mimi nafurahia ile ile kazi nimefanya lakini utukufu na mwacha mwenyewe."